Hebu tena mtazamaji, kumbuka unaendelea kutizama taarifa za TV47 ama upeo wa TV47. Mie unaniita Liz Mutuku, tafsiri wangu wa lugha ya ishara si mwingine ni Josephine Ouko. Na tukisonga mbele ni kwa zaidi ya wakazi 10,000 kutoka jamii zisizoziweza au kujiweza kutoka eneo bunge la Kimilil wanarajia kunufaika na msaada wa unga kutoka kwa mbunge wa eneo hilo ambaye ni Didmas Barasa. Akizungumza baada ya kuzindua kusagwa kwa mahindi hayo, mbunge huyo anahoji kuwa hatua hiyo inapania kusaidia familia hizo kuwa na chakula, akisema wengi wao wanapitia wakati mgumu. Kila familia itapata mahindi kilo 5 ya kuanzia, na tayari vile umeona bwana DCC yuko hapa, yeye vile vile wameanza na bwana chief mpangilio ya kuhakikisha kwamba wale ambao ni walengwa, wale ambao watafaidika na unga hii wanakuwa identified mapema, ili wakati tunaanza kudistribute ikifika tuweze kufanikisha shughuli hiyo. Ameongeza kuwa serikali pamoja na viongozi pia wanastahili kuweka mikakati mwafaka kusaidia wakazi, akisema wananchi wanategemea pakubwa msimu huu wa changamoto. Pia ni waombe wale viongozi wengine, wale ambao labda wako na jukumu la kutumia fedha za serikali katika kusaidia janga hili la corona, kwamba waweze kufanya hivyo na walete vyakula kwa wingi, kwa sababu serikali ikiamua kwamba mtu usitoe katika nyumba yako haitatangazia mtu yote. Kwa upande mwingine, mbunge wa Bumula Mwambo Mabonga amewahimiza wakazi wa eneo hilo kuzingatia usafi ili kukabili janga la virusi vya corona, huku akipongeza mikakati ya serikali ya kitaifa kukabili janga hili. Personal responsibility is very key for us to fight this corona. Mimi naomba watu yangu ya Bumula ya kwamba tudumishe usafi. Hata kuanzia kesho kuna mitungi ambazo nimenunua, ninaenda kuweka kwa kila senta kuhakikisha kwamba watu wetu, mama wetu na bodaboda wanawe mikono, tuwawekee hapo sabuni. Na unaona hata hapa vile tumesimama, tunataka watu wajue ya kwamba kujilinda ni vizuri. Keep distance at least a meter away from a colleague or 1.5 meters to be away, because hii ikikushika when your immune system is down, definitely wewe utakuwa tukusahau. So ni vizuri kuimarisha watu wetu wajue kwamba kuna shida. Tufuate hizo. Kwanza kukua usafi na social distance mita moja moja at all times, kila mahali unaenda. Wanjie Sostin, TV47, Bungoma.